ni wewe tunakamata, tunapeleka wapi? Wewe mzazi mwenye unazuia mtoto kuwa shule, ndio tutakamata. Tutakamata mtoto kwa sababu mtoto hana makosa. Tuko pamoja. Kwa hivyo mkiona timu yangu wanatembea kwa maboma kuangalia kama kuna watoto wanacheza, leo Friday ni siku ya shule, mujue nimepeana an order. Kwa hivyo tushikane pamoja, tupeleke watoto shule. Why am I speaking about 100% transition? Hii college yenye inaenda kujengwa hapa, kama watoto wetu hawatasoma, wataingia? Watoto wataingia KMTC? Si iko requirements. So mtoto wako kama ame drop class 6, kama amefika grade 6 na akaachia hapo, atajoin KMTC? Na itakuwa vizuri 90% ya wanafunzi watoke nje. Itakuwa vizuri. So tuangalie mbele, na kuangalia mbele kufaidika na hii mradi tumekuja ku grand break leo, tuhakikishe watoto wetu wanapata basic education yenye itawapelekea kujoin katika institution kama hii ambayo tunaanzisha siku ya leo. Na tutafanikiwa pia ku benefit from this kind of project kama hatutashinda na kulala kwa disco Matanga. Tuko pamoja. Disco Matangas. Nyinyi wenyewe ndio mnaenda disco Matangas, na nyinyi wenyewe ndio mnakuja ku complain. So to understand aje? Ni nani wanaweka disco Matanga? Ni nani? DCC. DCC ndio anakuja kuweka disco Matanga. Tafadhali ni tuacheni issues za disco Matanga. Tuomboleze, lakini tuomboleze bila ya disco Matanga. Jana tu nikiwa kwangu hapa, because this is where I stay, hapa tu jirani, nilisikia disco music very loud, sijui ilikuwa inatoka wapi. Na nikaambia assistant chief, mimi sitaki kusikia hiyo music, because lazima ilikuwa within Bumula sublocation. So disco Matanga inachangia mambo mengi. Watoto wetu wa shule wanakesha kwa disco Matanga, alafu asubuhi si wanafaa kwenda shule. Alafu mimba, you are right. Najua mmoja amesema alafu mimba. Mimba zinapatikana huko tu kwa disco Matanga. So ingekuwa vibaya kama administrator nisimame hapa na tusikumbushane umuhimu wa elimu, na ndipo tupate success kwa elimu ya watoto wetu, tuepuke vitu vinaitwa disco Matangas. Tutabeba hizo machine zako, tutaweka kwa ofisi. Wewe DJ, mmesema ni DJ, tunabeba hizo speakers zote. Vile vile umuhimu wa hii mradi unafunguliwa hapa leo. Wakazi wa Bumula, tupo. It is an investment opportunity. Tuanze kufikiria kuweka nini? Tuanze kujenga nini? Hostels, rentals. Tupo pamoja. Kwa hivyo tuki ground break mradi kianza, na nyinyi mpande ingine, investors muanze kujenga rentals. Kwa sababu wanafunzi wakija hapa watahitaji mahali ya kuishi. Kwa hivyo tusipoteze umuhimu wa hii project. Mimi yangu ni kusema asante sana kwa mheshimiwa for this kind of project, and I'm looking forward to be not only in the history today, but even when the first students watakuja kuanza masomo. Thank you, muwe na siku njema.